ni mchezaji mzao ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Young Africans, akipata nafasi ya kudumu moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ndani muda mfupi tu ambao mpata nafasi ya kuingia kikosini. Jigi Diara, pasi ni ndefu, Farid Musa mfanikiwa kucheza, ni yeye na Mayele amechanja mbuga, Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri, fisto! Farid Musa aliweka pass, no receiving, ni shoot upande wa kulia wa Aish Manula na upande wake wa kushoto, shoot lake la pili ndani ya dakika 12. Fisto Kalala Mayele anawaamsha wananchi hapa, furaha uwanjani,